Akamwambia, mwanangu, sasa rudi tena kule kwenye bonde. Ukirudi useme sema maneno haya, nakupenda, nakupenda sana. Kweli akarudi. Alipofika akasema kwa nguvu, nakupenda, nakupenda sana. Akaisikia ile sauti imejirudia, nakupenda, nakupenda sana. Akarudi kwa mama akasema, mama, sijamsikia tena yule kijana. Nimemsikia kijana mwingine mzuri akisema nakupenda, nakupenda sana. Unajua kwa nini mama hakutaka kumwambia yule mtoto kwamba ulichokuwa umesikia ni mwangwi? Alimwambia kwamba nenda ukarudie kusema maneno haya badala ya haya. Ni kwa sababu mama alitaka kumfundisha yule mtoto kwamba maisha, kwenye maisha, chochote ambacho unakitoa ndicho ambacho utakipata. Chochote ambacho unakitoa ndicho unachokipata. What you give, you will get back. Kwa hivyo